Asante. Jamani karibuni sana. Na poleni kwa safari. Jamani mimi naitwa Crispin Thousand. Au unaweza kuniita tu buku kwa utani. Jamani mimi ni mtoa huduma maporomoko ya Kalambo Falls. Karibuni sana. Jamani kitu mlichokuja kukiona ndio hiki hapa. Naona ndio ramani yetu hii ya maporomoko ya Kalambo Falls. Jamani maporomoko yetu ya Kalambo Falls ni maporomoko ya pili kwa urefu barani Afrika. Haya maporomoko yana urefu wa mita 235 kutoka juu mpaka chini. Vile vile maporomoko haya haya ni maporomoko ambayo yanagawa mpaka kati ya Tanzania na Zambia. Kwa hiyo mmefika mpakani mwa Tanzania na Zambia. Hivyo basi, haya maporomoko maji yake yanamwagika kutoka juu mpaka chini bila kuzuiliwa na kitu cha aina yoyote, tunaita single free drop water falls. Na yanavyoshuka hayazuiliwi na kitu chochote. Hivyo haya maporomoko kwa upande wa Zambia wao wana miundombinu ya ngazi. Pia tuna misitu ya asili kabisa na soya kupandwa, tuna almost hekta 43,334 za msitu wa hifadhi ya maporomoko ya Kalambo. Na huwa tuna camping site kwa wale wanaohitaji kulala. Karibuni sana. Vile vile huwa ni sosi ya nani ya unaweza kupata rainbow kwa ndani endapo kutokana na reaction ya mionzi ya jua na mvuke. Kwa tukisha shuka hayo maporomoko hutoweza kuona kama maji, tutakuwa tunayaona kama mvuke. Ngazi 1,270 kwa upande wa huku tuliko, lakini kuna upande mwingine tuna ngazi 118. Hivyo tutaweza kushuka mpaka chini kabisa ambao ni tofauti na wenzetu wa Zambia. Ama maporomoko maji yake yakiisha toka hapo ni moja kwa moja mpaka ziwa Tanganyika.